Habari. Mhm. Tunaomba kufahamu kuhusu kufanya pesa zetu ziongezeke. Mna kiasi gani? Mimi nina shilingi 500 ya kokotoa. Mimi nina 350. Na mimi nina 400. Wote nyinyi hamna pesa ya kutosha kuweka akiba au kuwekeza hapa. Na nilifahamu hilo muda sana kwa sababu nyinyi ni wasichana wadogo. Mnatakiwa kuwa na angalau 2000 ili kuweka akiba au kuwekeza. Kwa hiyo mje mkiipata. Na una uhakika haitakuwa hivi karibuni. Alikuwa anamaanisha nini kusema sisi ni wasichana na ni wadogo? Kwa hiyo kwa sababu ni wasichana na ni wadogo inamaanisha hatuna pesa? Tutamuonesha. Samani, kwani sikuambia kwamba mnatakiwa kuwa na angalau shilingi 2000 ndio mje hapa? Eh? Najua hamwezi kuipata hiyo pesa ndani ya siku mbili. Kwa umaarufu mlionao wa kutokufanya kazi mnazopewa kwa umakini. Tunayo shilingi 2000. Ndio, sisi wasichana wadogo tumefikiria njia ya kuzitafuta na tumepata. Na sio shilingi 2000 tu. Ni shilingi 5000. Meiba, eh? Hapana. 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 Ni michango ya klabu yetu ya utu. Tumeonesha utu wetu wa kweli kwa kuwa na umoja na kuchanga pesa ili tuziweke benki kwa pamoja. Kwa kweli unatakiwa ufahamu kwamba wasichana wanaweza kuwa na pesa na kuzitumia kwa mambo ya msingi. Ndio, ukitoka hapo nje kuna mwanamke anaitwa Gala ambaye amefanya mambo makubwa kwa uelewa wake juu ya pesa. Kuna tatizo gani? Ndio. Haamini kwamba sisi kama wasichana tunaweza kuwa na pesa za kutosha kuwekeza hapa. Au kwamba tunaweza kupata pesa zetu wenyewe ndani ya siku mbili tu. Bwana Sele, haya ni kweli? Tutazungumza haya baadaye. Kwa sasa ningependa nyinyi mabinti majasiri mnifuate ofisini kwangu. Nitafurahi kuwasaidia kutengeneza faida kutoka kwenye pesa zenu hapa kwenye benki yetu. Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani. Jiunge na Ubongo Kids YouTube leo.